kwa sababu tulishahakikishiwa na yule rais aliyoondoka, akasema bwana pesa Tanzania zipo. Kila kitu kipo, asije kuwadanganya mtu yoyote kwamba pesa hakuna. Sasa nashindwa kuelewa kwa miaka michache tu pesa hamna, mzunguko wa pesa hakuna, kila mmoja analia njaa, maisha yako juu. Hapo waongeze uadilifu kwenye kazi, wafate haki, kwa sababu kuna viongozi wanakula rushwa, unampa rushwa bado unakamatwa na unapelekwa ndani. Tukishapata viongozi wao huwa wanatengeneza tena gap. Wao ni viongozi, sisi ni raia. Hawezi kuja bosi, viongozi tunawataka ni wale viongozi ambao. Nadhani kwa mfano umezungumza kuhusu swala la ndoa. Nadhani hilo ni swala la serikali kufanya au ni swala la wale wanandoa wenyewe kufanya? Taarifa ziwafikie kama wanaangalia na wanasikia. Na wewe si ndio mpiga kula? This is the journey to One Africa. Hello everybody. This is Mika Chavala na mimi ni host wa kipindi kipya kabisa ambacho tumeanzisha hapa Swahili Nation, kinaitwa Bunge la Kitaa. Nataka nikueleze kidogo kwa nini Bunge la Kitaa. Kama wote tunaofahamu, bunge ni mahali ambapo tunawatuma wabunge au wawakilishi wananchi, wanaenda wana present yale mambo au mahitaji ambayo wananchi au zile shida ambazo wananchi tunazipitia. Na tujue tu kwamba bungeni sio mahali ambapo kila mmoja anaweza kufika, ila ni wale wawakilishi wananchi kama wabunge. Sasa Bunge la Kitaa tumeleta kitaani, yani tumeleta mtaani, kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kuelezea kero zake, ana wajibu wa kuzungumza kuhusu nchi, maendeleo ya nchi na kile ambacho anakitaka kwa ajili ya uchaguzi ambao unakuja. Kwa sababu wote tunafahamu ni mwaka wa uchaguzi. Na of course hii ni njia ambayo itawasaidia sana viongozi wetu wapate kusikia maoni na madukuduku ya wananchi kuhusu nchi yao na vitu gani wanavitamani ili kwamba viongozi wao wafanye. Sasa ndugu zangu, leo nipo kitaani, nipo mahali hapa, nimekuja kabisa kukutana na washikaji. Hawa wote ambao wako hapa ni wazee wa bodaboda. Niko hapa nitaongea na bodaboda kadhaa kusikia kuhusu maisha yao, maoni yao na vipi wanatamani vitokee katika nchi hii ya Tanzania. Ladies and gentlemen, welcome, karibu everybody katika Bunge la Kitaa.